umekaa hivyo na mawazo? Wewe acha tu mjomba. Yaani toka nifukuzwe kazi maisha yangu yamekuwa magumu sana. Yaani hapa nilipo naweza hata kesho hela tu ya kula kesho ni mtihani. Nachanganyikiwa. Oh. Wewe acha tu mjomba. Tatizo mjomba, hatumuombi Mungu. Tukimuomba Mungu, mambo yatafunguka. That is point. Kama vile mwongea kaneno kwa kweli hivi. Subiri mjomba. Hebu acha kwanza mambo yako unayofanya haya. Ulichokisema leo ni kitu cha muhimu sana. Hebu kaa hapa. Sogea kitu muombe Mwenyezi Mungu mjomba. Sawa? kaa hivi yani tuangalie huku magharibi tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Tunakuomba utupe umri mrefu. Tuzidi kuishi ye Mungu wangu. Kwa maana Bwana umetupa sisi punzi. Basi tuongezee maradufu tuzidi kuiona haki yako Bwana. Amina. Ushamaliza dua? Hey, kwa nini hujasikia? Yaani wewe ulikukusikia hivi? Sino! Baada uombe hela, wana omba kuishi miaka mingi. Miaka mingi ta sasa tutakusaidia nini? Takula nini kwa hiyo miaka mingi? Kwa hiyo wewe unataka tuishi miaka mingi? Omba vyote. Uishi miaka mingi na omba hela pia. Shauri yako. Najua mwenyewe. Lakini hapo kwenye kuomba miaka mingi hapo ndo kuna kupata hela hapo hapo ukiwa miaka mingi. Umri mrefu unafanya kuomba unakuwa na akili nyingi. Nisitaki hata kuongea hayo mama. Miaka mingi. Nishachanganyikiwa hapa ipo sielewi ndio maana najikuta mpaka naongea vitu vya ajabu ajabu mwenzio. Sielewi kesho unakula nini wewe? Mimi sielewi kwamba wewe yaani mwisho wa mwezi tunalipa nini kodi hapa? Samia mama mimi na nijulisha nini? Mimi hata siagu mwenyewe. Kaka mwenyewe hapo. Kakaangu naomba nisikilize. Hapa sije tutazamane, hapa sije kuongelea maongezi mengi. Ninachotaka ni pesa yangu. Kwa sababu ulipokuja kukopa, ulikuwa mstaarabu. Umeelewa? Kwa kwenye kurudisha unajifanya mtata. Nataka ni pesa yangu. Upo? Ukija kukopa na kulipa ujue. Lakini dadangu hebu nisikize kwanza nikwambie kitu. Unajua wakati mgeni anakuja kukopa huwa na matarajio ya kwamba baada ya muda fulani hela nitakuwa nimepata na nitarudisha hela. Lakini sasa wakati ule muda ukifika bado mtu hajapata ile hela ndio hapo matatizo yanapokuja kuanzia. Sio kama utakuwa watata. Ile hela namna gani? Mwezi mzima unaambia mpaka sasa unapata hiyo hela? Mwanamume mzima kwa nini unaambia tisijapata hiyo mwezi mzima? Wewe una akili timamu wewe? Lakini mimi kama nakwambia sasa kuelezea matatizo yangu dada, matatizo yangu tutacha kuelezea kwamba mimi kazini nimefukuzwa, sasa nitapata wapi? Matatizo yako mimi hayanihusu. Mimi mwenyewe matatizo 150 kidogo. Kwa hiyo usitaki kunitibu sasa hivi. Natoka ni pesa yangu. Wewe nipe jibu wewe, unatoa pesa utoe. Wakati mwingine wadaiaje mwe na utu pia. Sisi binadamu tunafanya nini kwa pesa hapo tujapata na tunafanya nini sasa? Tukafanya nini? Mimi sielewi. Mimi dadangu kwa benki. Hela mimi nitakupa. Ya tuvumiliane, tunipe muda. Nipe muda. Utanipa nini mimi na hela nilikopa haya ya watu kwa ajili ya kukustiri waka niambia siku mbili tatu nitakupa pesa yako hizo siku mbili mwezi mzima naambia hujapata hela wewe una kichaa unijui vizuri nitabeba TV tunaona kila kitu utabeba huko ndani kwa sababu tulikopeshana hela umeona hata tukopeshana masuala kuja kubeba TV nyumbani kwangu hapo ndipo unakosea pia nakosea Nataka nikuonesha advertise eh? No, sikiza dadangu nikwambie. Alafu unajua wakati mwingine vitu vingine kama hivyo inabidi kwamba tunakati chini tunazungumza kwamba haya, nakupa miezi mingine mitatu ijayo mbele. Unasemaje? Mimi hata nakuonea kulipa nini kwenye hawa watu? Alafu wewe usinitanie wewe. Ile TV nikaenda kuuza najua napata shilingi ngapi. Napata tena zaidi ya ile nilokukopesha. Usinipande kichwani. Naomba kajiwe mwenyewe kwa kupata hiyo pesa niletee niondoke. Hapa siondoki bila pesa yangu. Wewe Asma, mbona changi chochote tunafanya sasa? Tunafanya nini kuhusu nini? Usiacha kuomba hela kwamba miaka mingi. Mimi miaka mingi sinichanganye mimi. Aondoke za. Oi wewe umeshungu zangu wewe. Wata tena nani? Kwa hiyo lazima wewe kwamba unangeuka. Nyie. Tulichozungumza? Nyie na nini tulichozungumza? Nyie. Naomba msinichanganye. Mnaongea lugha gani hapa? Tena usinichanganye. Naomba hela. Usinivimbishie mashavu kama pakalabana. Naomba hela. Ulikuwa mstaarabu sana kwenye kuomba. Umenielewa? Usitaki nikakunyeshe makucha yangu kaka samani. Baba, yani hapo kwanza umenivunjia heshima kubwa. Unanipokea nyumbani kwangu mbele ya mwanangu. Tulikopeshana kwa tunapokeana. Ah, ki
tunatokeana. Ah. Sasa kaona kale kidume mimi nasimama sasa unasemaje? Hela yangu unanipa au nipi? Wewe, hela yangu na toto. Mimi nishakwambia kwamba hela yako nitakupa lakini sasa hapa ni kwangu unacho nifanyia toto kizuri kwa sababu mimi unanidhalilisha, unanipokea kama siwezi kulipa. Alafu mbele mdogo kama wewe, unampulisha nini sasa huyo? Sikiliza. Usinifanye mimi chizumesikia mtoto mdogo usiende kwenye ideni. Ulivyo mkopo ulikuwa mstari sana wewe, unielewa? Naomba toa hela. Mkono sasa huo. Mkongo hapo. Wewe umeamua. Ukinipia na kwa yaani kama mwai. Wewe umeamua. Asimamona uwe shahidi. Aya. Asimamona uwe shahidi. Maana yake nikienda polisi na tutaki. Wewe, inuka hiyo kiko. Sogea, sogea. Maana Natoa, nitatoa. Natoa. Ngoja kwa hiyo basi ngoja. Tuzungumze kiuzima. Kuzoea akili. Tuzungumze kiuzima ndio nitakupa hela na ngumu kumi jamani. Ah! Hiyo kumi kama tuzungumze dada, bila kuambia. Nakupa mila ya. Toa hela. Tupi sasa nikwambia. Umeona kesho naenda kuuza ile sabufa pale, alafu nakuletea hela. Naomba tu nisitiri kwa leo, kesho nakupa hela. Sasa sikiliza. Unaonaje ile sabufa kaniambia mimi nikaliuze? Ah, yani usiende kuuza wewe kwa sababu mimi na mipango yangu binafsi nitakupa hela yako mimi. Mipango gani kama sio tapeli? Ah, nisikilize basi. Sio nijue subiri. Changanya mimi. Oh, dada. Kwanza simu unazibeba hizi. Dada, shezi. Bona daiwa hapo na kwa simu tatu wewe tapeli nini? Dada, hata kwanza mimi nisha tafadhali na kuomba. Nitawasiliana na nini? Madeni yangu wote yako humo. Oh, jamani. Wewe dada. Aya. Kaenda. Oh.